umeshindwa kumuua, na wakati ulikuwa una nafasi nzuri zaidi ya kumuua. Au hisia za mapenzi ndizo bado zinakusumbua na umesahau majukumu tuliopewa na Malkia wetu? Hapana, bado sijashindwa. Bado na nafasi kubwa sana ya kutimiza kitu ambacho tumeagizwa na Malkia. Naomba unisikilize. Kama nafasi tumekupatia, lakini naona sasa mapenzi kwako ni bora kuliko kazi. Nataka nikwambie sasa hivi ni bora kila mmoja afanye majukumu yake. Wewe utafanya majukumu yako na mimi nitafanya majukumu yangu. Kazi inayofuata sasa, inatubidi tuwe na urafiki na binadamu ili mambo yetu yaweze kwenda. Kumbuka, hadithi ya ushindi huanzia kambini ambapo mapambano yanafundishwa. Kila la heri. Mambo vipi bro? Fresh. Naona uko poa. Karibu sana. Asante. Lengo la kuja hapa ndugu yangu, mimi na wewe kwanza tujuane, tutengeneze mahusiano. Si unajua tena sisi vijana tuna kesho nyingi, kwa sababu ukiangalia mimi ni kijana, lakini pia na ni kijana. Najua unajiuliza kwamba nimetokea wapi, lakini usiogope na wala usiofie chochote. Unamaanisha nini? Namaanisha nini? Yaani lengo langu kubwa ni kuwa na urafiki na wewe, kwa sababu mimi mwenyewe ni jirani yako. Ina maana unataka kuniambia wewe ni mgeni katika mtaa huu? Naweza nisiwe mwenyeji sana, kwa sababu nina siku kadhaa tu hapa tangu nihamia. Unaishi wapi mtaa? Kitoka hapa nyumba ya kwanza, ya pili, nyumba inayofuata. Mtaa huu sio mbali sana na. Karibu sana. Nashukuru sana. Unajua, kwanza nikuongeza. Vijana wachache sana ambao wamekuwa na hekima na busara. Pia mimi niseme nikupokea kuwa rafiki katika maisha yangu. Uwezo wa kuwa na marafiki ambao unaweza kukamilisha mawazo haswa. Pia nikukaribisha katika mtaa wetu huu. Kiukweli mtaa wetu ni mtulivu sana. Ni mtaa ambao hauna matatizo hata kidogo. Yaani ni mtaa ambao kwanza kila mtu yupo kwake. Huwezi kusikia kelele za majirani, huwezi kusikia kwa nyumbani. Yaani ni sehemu kiukweli kuna mazingira tulivu sana. Wewe kuja kwako katika mtaa huu wala hujikosea. Nashukuru sana kwa kunikaribisha na nikuombe uwe rafiki yangu. Mimi nafikiri kwa upande wangu hilo halina shida. Wow. Hilo limeisha na halina kipingamizi. Na hapo napoona ndo ninapoishi. Kwa hapa mimi kuna muda kama hivi kwa nikapeleka na kutoka hapa nyumbani shida na kupoteza. Na mimi sasa nafarijika. Naanza kujiona ni moja ya vijana ambao nina nguvu katika mtaa huu. Lakini kabla sijamaliza na niondoke nikuache, kuna kitu nataka nikuachie kama ishara ya upendo, amani, lakini pia na kumbukumbu. Si unajua tena sisi vijana
Unaniona mimi nilivyo kichwani? Na wewe pia ndio nataka uwe hivyo hivyo. Naomba pokea. Chukua, wala usiogope. Asante. Itakupendeza sana. Inaonekana ni rafiki unajali sana. Bila shaka nimependeza. Aswa, kimekupendeza sana. Unaona? Sasa tumekuwa mapacha, yani tumefanana, na nadhani hata mawazo yetu yataendana sawa sawa. Kabla sijakuacha, nilikuwa naomba, kuna jamaa mmoja hivi fulani mrefu kaenda hewani kidogo, alafu kajazia anapenda kunyoa huyu. Nimejaribu kudodosa jina lake nikalipata. Wanamuita Shabii. Ya, sababu na Oh, mshikaji wangu ni rafiki yangu wa faida sana. wow. Bombe furaha. Na yeye nilikuwa naomba awe ni mmoja wa marafiki zetu, kwa sababu kila ambacho mimi nakitaka kwenye urafiki wetu kitaenda kutimia. Mimi nafikiri hilo limeisha kaka. Sababu kama mama yako atakuwa baba yangu, basi nafikiri hata jirani yangu atakuwa jirani yangu. So hata rafiki yangu pia atakuwa rafiki yangu. Basi acha mimi niwahi. Hakuna shida. Tangu tupewe kazi tumeshindwa kuikamilisha kwa wakati. Tatizo ni nini? Mkuu, wewe mwenyewe unaelewa jinsi ya ufanye kazi yangu mimi kazi. Kila nikifanya tukio lazima nije nitoe taarifa. Labda uongee na mwenzangu. Na wewe kazi tunapotoa unakwenda duniani, hakuna chochote ambacho unakifanya. Kutu unadanganywa tu na vitu vya duniani. Ice cream. Ice cream ni nini? Samahani sana. Kiukweli wewe hujaonja tu ile ice cream. Ila kiukweli ice cream ilikuwa ni tamu.
mkuu. Unaona mkuu? Unaona? Naomba nikuombe kitu kimoja kama inawezekana. Majukumu ya huyu nikabidhi mimi, nitayamaliza yote. Naona sasa mnataka kunipanda kichwani, si ndio? Mnacheza na akili yangu, si ndio? Hizo tabia zenu mnazozifanya, mnafanya upumbavu, mnafanya ushenzi. Malkia tutakwenda kumwambia nini? Na sasa Kaka, tangu natoka kule nimekuona ukiwa haupo kwenye mudi kabisa. Sura yako haina nzuri. Umepata na? Okay, sawa. Lakini tangu nimekuja hapa na kuongelesha, unijibu chochote kile. Umekutwa na nini? We bwana. Yaani wewe umeona kabisa mimi nimekaa hapa kabisa sitaki kuongea na wewe. Mbona niongelesha hapa mimi siongee na wewe? Wewe uone kabisa kama mimi sitaki kuongea na wewe. Ukimya nijibu sahihi kwa muelevu. Yaani ukiona mtu anakukalia kimya, wewe unaongea anakukalia kimya, maana yake hataki kuongea na wewe. Elewa basi. Okay, sawa. Sijui umekumbwa na nini, lakini ile jambo ambalo nilikwambia siku ile unipatie msaada, siku yenyewe ndio imeshafika, ambaye ndio leo. Wewe bwana, nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini kweli kweli. Nisikilize kwa makini kweli kweli. Tena unielewe. Mambo yako malizana wewe mwenyewe. Usinishirikishe mimi hata siku moja. Bwana, tena nakuomba kabisa hapa iwe mwanzo na mwisho kukanyaga leo. Nyanyuka nenda. Tena nyanyuka kabisa uende. Toka kabisa katika eneo langu. Nyanyuka! Nyanyuka nenda. Toka nenda.
Tena nisikilize kwa makini. Sitaki kabisa kukuona eneo langu. Nenda. Nenda bwana, usiniangalie mimi hapa. Usije tena, sitaki nikuone kabisa nyumbani kwangu. Sitaki nikuone kabisa. Sitaki nikuone kabisa. Tunakuja kuharibiana siku mapema tu walai, mimi nakwambia. Nenda bwana. Unaangalia nini? Niona siku. Kwa dada. Tangia nianze kuona warembo mtaa, sijaiona mrembo kama wewe. Mvumilivu la mbivu ila nimengoja sana Pamela. Natumaini nawe kwenye akili yako unajiuliza kwamba huyu vipi gafagafa hivi, lakini hisia za mtu huwa hisia za mwanaume huwa zingine, hata kama pale yule mwanamke hajai kuonana naye wala hajaifanana naye, lakini